Naam, karibu mtazamaji nikiwa naye Binjo Kishege. Huenda shughuli za masomo zikatatizika kuanzia siku ya Jumatatu ijayo baada ya mazungumzo kati ya vyama vya walimu na mwajiri wao TSC kugonga mwamba. Na japo vyama vya KNUT na KUPPET vimesisitiza kwamba wanachama wao hawatarejea shuleni kwa muhula wa tatu, TSC imewataka walimu wote kurejea darasani na kwamba masomo yataendelea. Seth Olale na taarifa hii. Sitafahamu kuhusu masomo ya muhula wa tatu umeendelea. Baada muungano wa walimu wa KNUT na KUPPET kutangaza kuwa mgomo ungali kuanzia Jumatatu. The strike is still on. Until we sit with those organs and until Teacher Service Commission give us response. The commission has degraded the teaching profession to the level that we are now a laughing stock in the region. Vyama hivyo vya elimu vikikashifu mwajili wao TSC kwa kutotekeleza matakwa yao. Teacher Service Commission did not commit in any way the state of the 46,000 intern teachers. No teacher is ever employed as an intern. Teachers are either permanent and pensionable or on contract. So you saw them in the streets. It was one of our demands. Hata hivyo, TSC imewaamuru walimu wote kuripoti shuleni Jumatatu ikisema kwamba tayari imetimiza mkataba wa maelewano kwa awamu ya pili ya mwaka wa 2021 na 2025 unaojumuisha malipo ya shilingi bilioni 13 kwa walimu kuanzia mwezi Julai. We are therefore beseeching all our esteemed teachers to report to schools on Monday for the start of the third term, now that the government has released funds for the implementation of the second phase of the 2021-2025 CBA and addressed all the issues that the unions had resolved. Walimu wetu Jumatatu waelekee mashuleni. Mishahara by Friday inaingia kwa bank zao. Ikiwa imesalia chini ya wiki moja kabla muhula wa tatu kuanza rasmi, huenda mgogoro wa elimu ukashuhudiwa iwapo tatizo lililopo halitasuluhishwa rasmi. Seth Olale, runinga ya Citizen.